Naam. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kizuri kabisa cha Ydon Doctor hapa P Plan Clinic. Na siku ya leo ningependa kuelezea tatizo la pangusa. Kwa msiofahamu, tatizo hili la pangusa ni ugonjwa wa zinaa. Ni ugonjwa wa zinaa ambao unasababishwa na bakteria aina ya Haemophilus ducrei. Bakteria huyu analetwa pale mnapofanya uzinzi. Kwa hiyo ni wamepone sana wazinzi, kwa sababu pangusa ni ugonjwa mmoja hatari sana. Ni kama jina lake lilivyo. Yaani pangusa, unapangusa kwa kweli. Unapanguswa kila kitu. Unabaki empty. Na sababu ya tatizo hili la pangusa ni mmoja tu, kuzini, uzinzi. Hakuna sababu nyingine inayosababisha tatizo hili la pangusa. Kwa hiyo wewe kijana au wewe shababi, unajiita shababi, ukipata tatizo hili la pangusa, tunajua kabisa kuwa umezini. Hakuna sababu nyingine. Nini basi tiba ya tatizo hili la pangusa? Najua wengi mmetega sikio kujua tiba ya tatizo hili la pangusa. Tiba ya tatizo hili la pangusa, kama tunavyojua, mtu anapokufa huacha pengo, na vile vile kwa tundamani yeye anaacha fizi. Kwa tofauti kidogo na hili tatizo la pangusa. Tatizo la pangusa, ukishapanguswa umepanguswa, hakuna kinachobaki. Kwa hiyo basi, tiba ya tatizo hili ni kuwekewa maumbile bandia. Usiulize sasa utatumiaje maumbile bandia. Ndio haya, tutakuwekea maumbile bandia. Nashukuru sana.